A brush. Utatema wapi? Sink. Kwa sink? Enda utema kwa sink. Sumesha brush. Ama brush kwanza lafu. Mariza kublush lafu wende kutema kwa sink. Eh? Sindiwa? Ya brush. Nani atakushika nguvu? Mam, ndiye atakushika nguvu? Akushiki nguvu brush mwenyewe tu. Sindiwa? Alafu wende utema kwa sink. Eh? Ama umesha tema kwa sink? Enda uteme kwa sink. Sink. Kufungulia sink? Ambia mama kwa huko ndani ya kufungulia. Kufungulia sink. Mama, kufungulia sink. Ambia kufungulia sink uteme brush. Nywa maji yako ya kubrush alafu uteme kwa sink. Tema kwa sink. Niambia kufu. Mama mfungule. Mama mfungule yeye. Mfungule sink. Brush. Iteme. Tema kwa sink. Tema tena, itoke yote. Tema. Tema kwa sink. Good boy. Kunywa maji uteme. Kunywa maji uteme kwa sink. Tema. Una meza. Wewe una meza ama unatema? Haya basi.